kwaje? Kwa mimi ni mwekali lakini napenda wanapenda kunitapeti. Na hope uta enjoy. Kwanza tunao unajulikana Anto wa Masabali. Yes guys, that's the upgent gang. Ah, so we know the relationships zao kwa social media ni maselector. Tunaona Ambare, Rafudo, tajiri mwenyewe. So nasikia huyu jamaa amekuwa ni kama alikuwa alimwasort physically kidogo, so ni kama ikakuwa ni kama wameachana. Is that true, Petit? Kuna watu wanasema hivi, wanaweza kuwa wana cloud chase juu wao hufanya hivyo, wanapenda cloud chase. Juu kuna hii video yenye ilitrend ambaye anapenda kudance kwa nyumbani yake akiamka asubuhi, bibi ya tajiri. Hasa kidance waliona reflection ya Rafudo, tajiri mwenyewe kwa mira. So watu wali notice, unajua Kenya sana kwa king. So watu hapo wana sasa wakaona picha huko. Rafudo. So bado akijanjua unless wao waseme. Though Rafudo alisema ni ukweli, but wote walikuwa wamelewa, walikuwa drunk wote, akimwasalt. Na kama msamaha. Inaweza kuwa si ukweli, maybe wana cloud chase. Wanaweza kuwa wana cloud chase. Yeah. But if ikikuwa the other way around, ikuwe ni ukweli, wameachana. Kama ni ukweli, ambaye atakuseka. Alikuwa shanza kujita bibi tajiri, na ukweli alikuwa anatunga na yote tajiri wake. I should get a low man. Wow. So, I guess hiyo story yao sahi kuamini amani nini ni ngumu sana. Tangu mseme Verazilika matako imeisha, kumbe sijui ni ngoma alikuwa anatoa. Hiyo ilikuwa nimejam ni connect, sasa sitakuwa hata naona hiyo hata kidogo. Alafu mazade napata bado iko. So hapa ndio wakuje, tukuje maybe kuona after that. Walikuwa wanataka kukacha tension ya nini juu hivi, kuna kitu wameambiana tunataka cloud chase, tunataka lights ama content leo imeisha, so lazima tena watu pull kwa mmoja kwa social media. So siwezi comment sana kwa nini kama hiyo, mpaka juu kama ni assault tulikuwa tunafaa kuona maybe police case kitu kama hiyo, but so far sijasikia kitu kama hiyo police case ama haiko, but evidence yenyewe iko ni kama ni evidence ya social media msiite. Ni hapo kuna kuna ambasa hii anaishi kwa nyumba nyingine yenye wako wanaishi. Na kama ni chumba ameba hiyo. Mimi sijua, wewe sijua kani kitu chezi kama ni kitu kama hiyo. Ndaza imaje mbaya. Hey, mzee, hapo ndo hapo hivi. Unajua, Jumanne mwanzo amka tunakupigia. Hapo si hivyo kwa sababu mwezi si mtoto mdogo. Kana kwa hapo akaja hapo. But si yeye kwa ndo. Yeah, okay, but yeah, my baby hapo na ndo. Na wewe ni mjeje. Nataka ya tajiri. Tajiri. Mimi naweza nikasema though men you are not supposed to, you know, to lay your hand on a woman. I try to see you. Lakini sometimes kwa tunasikia huko nje kuna wanaume huko ya wanawake. Yeah, kuna sisi kama hapo je gang wanaume tuko hapo by gang tukipiga wanaume. Mtu wa mtoa ni hiyo. Hasa. Ni gafe. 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 Ni gafe.
jail na kwa sababu wakipiga bibi zao, so I don't think hiyo seriously naona there is a way ya kusolve hizo issues hata pia na wakikeleza na so again, there is a better way of solving issues so hapo siwezi support lakini tena naonanga before msi ya kugonge kwanza kofi unajua ile kofi ya hiyo ni kuna makosa amefanya ukashindwa kucontrol but before uinue mkono fikiria kidogo alafu sana sana wale wasa wanapigwa na wasichana wadogo wale wana kasela kadogo kwa nyumba anakusukuma tu kwa ukuta nipige pa anajua ni mume ndio anakapiga maska streets, she will always go back to the streets.